na Shaban. Haya, sisi masapota tutukanana, twapigana, huyu ndiye, huyu sie, mji unaingia joto. Ali Hassan ndio shukurani. Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa hekima zako za kuwaleta wa viongozi wawili. Na mimi namwambia Mheshimiwa Raila kama alivyoahidi, Shaban awe katika government ya Azimio, kwa sababu na uongozi ni kama vile vile swali za nyingine usema, ikiwa kupata samaki baharini basi utampata kwa hapo sokoni, vile vile utakuwa samaki unampata. Najua tutakuwa na Shaban katika uongozi ujao, uongozi wa Azimio. Nataka niwazungumzie watu wa Mombasa jamani. Tumezungumza haya yetu ya kidini na yetu ya ibada zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tuko katika kimagamaga cha siasa. Na siasa ni siasa, na siasa ni maisha. Na siasa ni uongozi, na lazima tuambizane. Maanake sasa hivi hapa Mombasa naona kukuja kije excitement kadhaa hapa. Watu tutampa fulani, fulani anaingia, fulani anaingia. Kwani akiingia hapa Mombasa kulikuwa hakuna viongozi? Sisi tulisema hapa Mombasa hatuna viongozi ambao wana tajriba, wana qualification ya kuwa magavana. We are not a dumping site for rejected leaders in Mombasa County. Care, mambo ya afya, vile aliyosanyo alivyofanya katika afya katika kaunti ya Mombasa. Mimi binafsi aliyasanijo niko ni mtukungu ya kitali mpya Mtongwe. Maternity pale unaijenga, si kaunti ya Mombasa, kaunti zote sita za kosti. Watu wajaza hapo Mrima Hospital. Hapo Mrima Hospital watu wajaza hapo. Bila ulipi shilingi, ulipi ndururu. Wewe mwenyewe mimi nikishakuwa hai leo uteme mate, uwe na kumita, lakini ujio kuzaa mure. Usiwe na matatizo. ECD, umetujengea ECD za kimataifa. Sisi kama Mombasa County, we are qualified leaders. Mheshimiwa Busoma Sharif Nasir, kama ni academic, ako nayo. Kama ni experience, ako nayo. Kama ni tajriba ya uongozi, ako nayo. Na kama ni mtetezi, mashallah, tumemuona kila siku kwenye runinga akitetea wafanyakazi wa KPA, akitetea wafanyakazi wa hapa, akitetea mambo ya bandari, mambo mengi ili mradi ameyafanya jamani. Hatoshi. Hali kwa tunachema tafrija ya kazi gani Mombasa hii? Patafrija, return to the sender, return to the sender. Sisi wenyewe alhamdulillah tuko hapa, twajiamini na tunaweza tukiongozwa na mheshimiwa gavana Ali Hassan Joho.